Mtazamaji, Bahati ni mtoto wa Willy Paul. Atena ni firstborn haha wa possession. Kwani kuliweza kuendaje? Na Diana aliingiliaje basi kwa hii story? Na mimi ebu sasa na nikuje kuhandalia Gary Bush. Gary Bush akiwa ndo director kutuonesha mwanzo kamili wa sinema na mwisho wa introduction title ya sinema ikiwa ni The Scandal Part 2. Asante sana. Mtazamaji, najua unajiuliza basi kama Bahati ni mtoto wa Willy Paul, itakuwaje basi ni kama wanatoshana kimiaka, kimwili na Harkubashi bado kitalanta. Asante sana. Na ikiwa ni pasi na kupoteza wakati, basi ningependa tuweze kurudi nyakati za kitambo zaidi, ama ukipenda ni zama za babu ya babu zetu, yani wakati wa kitambo sana. Moja kwa moja hadi kaskazini magharibi kusini mashariki, tunakuja kwa kuingia kwa hospitali moja kule upande wa Mumbai, India. Ani punde tu baada ya Willy Paul mtazamaji kuweza kuachilia ngoma yake ya kitanzi, na baada basi ya Gloria Muliro kuweza kumshawishi asiweze kujitia kitanzi, kulichomoka nabii. Yule nabii akamwambia Willy Paul, babara venye unaendelea unaenda kuchizi makosa. Willy Paul, unaenda kuchizi, na kabla basi uweze kuchizi itakuwa ni muhimu sana ukiweza kuacha kambego kako, kabaki hapa duniani katawale na kisha kaweze kuridhi talanta yako. Asante sana. Na kwa hivyo basi Willy Paul mtazamaji ibidi aweze kuacha kambego, lakini hule wakati kulikuwa kumekosekana mamanzi. Asante sana. Na hapa kwa hili hospitali ndio basi vile vile manzi yetu Diana Marua alikuwa gani nurse, ni kumaanisha kwamba basi alikuwa anasaidia madaktari. Asante sana. Na kwa hivyo Willy Paul akichomoka aliweza kuchora plan. Mwanzo, mwanaume ukitaka kuachilia mbegu rahisi itabidi uweze kunyonga. Asante sana. Kunyonga mange aweze basi kuachilia mbegu arizonize, na kwa hivyo jamaa yetu akaingia kwa karum fulani. Lakini makosa mahali alinyongea kulikuwa na gas. Na mtazamaji, ile gas kifuniko yake haikuwa ni tight. Kwa hivyo ni kumaanisha basi baada ya poze kuachilia tule tumbegu, tulengia wapi? Ndani ya gas. Cheki maneno, mambo ba. Mambo bado. Na ikiwa hivyo ndivyo hivyo, Diana mtazamaji elewa ni nasi. Na kwa hivyo akipita hapa aliweza kuiona ile gas, na akashindwa gas inafanya nini mwanzo hapa ni hospitalini. Na kwa hivyo hashurubashi manzi akaiondoa ile gas. Lakini kisaitani kare, ama ukipenda basi kidaimoni kare, zile mbegu zikamwingia manzi yetu Diana. Na kwa hivyo mtazamaji ndiye unaonanga Bahati alizaliwa hakiwa mtu mzima, si kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, ni kisaitani kare. Makosha. Na kwa hivyo basi ni kumaanisha Bahati baada ya kuzaliwa mpaka basi talanta ya kuimba alitoa kwa babake. Walele ya ye.